πήγα κερέρι, δεν θα χάπια αργεφία που είναι εσώ, έτσι. Unasema napiga kelele? Hapa hakuna cha kupiga kelele hapa. Kwanza naomba niulize swali moja. Hivi umesema tunaenda kwa pabu, pabu klabu. Kilabu, tunaenda kilabu leo. Tunaenda kilabu? Kilabu. Sasa kilabu si ndio sehemu za stare? Vibaya sana. Ndio kilabu kuna stare. Sasa kama tunaenda kilabu? Si ndio kwenye muziki? Yaani muziki mbalimbali. Pale yuko jina mecha. Yupo Chege, yupo Mheshimiwa Temba. Sawa, wote hao wapo. Sasa mbona tunakatisha, tunaenda vibaya vibaya tu. Tunakatisha tu na miguu, tunakatisha tu na mitaa. Si tungepanda hata taxi? Ah, wewe wanaendaga kwenye klabu tunaonaga wanapanda taxi. Ah, unapanda taxi kwenye klabu, haya unakunywa, ungefika mule unakunywa taxi. Eh? Unakunywa taxi. Ah. Wewe. Sasa mimi nimechoka mimi miguu na imevimba kwe. Tunakatiza tu mitaa hapa. Wewe nimekuambia kusema pale anakwepo jina mecha, anakwepo Chege na Temba. Sasa nimekuambia anakwepo pamoja na Kiara na Ndoro. Umesema atakwepo na Juma Manager? Gonga kwe. Nampenda ga yule kaka. Nyimbo yake ile akipiga ile. Wagambo wanaruka na kukanyagana. Wote wanasimama. Wanaruka kinyama. Wagambo wanaruka na kukanyagana. Ha? Anacheka. Yaani mimi nikimuona Juma Manager hivi. Ah, lazima mimi nitaondoka naye. Unadhani nitarudi na wewe leo? Ondoka na jina mecha. Hata wewe unadhani mimi nitagana wewe unanitembeza tu kwa miguu hapa. Alafu yule kaka atakuwa na miara Juma Manager. Sijuane nakwambia. Samani. Sijuane. Hata wewe unadhani unikutanisha face tu face na Juma Manager unadhani mimi ni acha kuondoka na wewe. Ha? Sasa wapi huko? Ah, baki. Wewe nani kirabu mimi? Sielewi kwenye naenda. Wana zanu na nibabaisha, mimi mwenyewe unibabaishi wala nini? Inayumba ndoa yetu nakwambia, inayumba ndoa yetu. Sasa huko unaenda wapi? Nakosea. Sio umeniujukiza, umeniuziwi ndani. Tena kuna dalili ya kuachana. Tunaachana kama sikosei. Mimi mwenyewe sijali wala nini, mwenyewe nimechoka. Unanikatisha tu mitaa, unanikatisha mitaa. Nenda peke yako kilabu, sasa nenda kilabu peke yako. Mimi mwenyewe naondoka, kwa nini nadhani mimi naja? Wewe. Eh? Utaenda na Juma Manager.